Mkurugenzi mkuu wa hazina ya fedha ya kimataifa IMF Christine Lagarde amepongeza serikali ya Kenya kwa juhudi zake za kunawirisha uchumi. Akizungumza katika ikulu ya rais mjini Mombasa alikomtembelea Rais Uhuru Kenyatta, Lagarde ameongeza kuwa shirika lake litazidi kushirikiana na serikali ya Kenya kutimiza malengo yake na marekebisho yanayolenga kukuza maendeleo na uchumi. Rais Uhuru Kenyatta kwa upande wake amesema majadiliano kati ya serikali yake na hazina ya fedha duniani yatawezesha uchumi wa Kenya kufikia kiwango cha wastani. Ziara ya Lagarde imefanyika wakati Kenya imeshanufaika kutokana na mkopo wa shilingi bilioni 65 kati ya mwaka 2011 na mwaka 2013 kutoka kwa hazina hiyo. Envisions our country becoming a middle income country by the year 2030. But as I told my fellow Kenyans in my New Year's speech, I believe that that vision 2030 can be achieved within the next 6 years. However, for us to be able to do so, it will take discipline, focus, and commitment on the part of all of us to walk this path. My government indeed recognizes the importance of achieving durable, broad-based growth. And as such, we are working around the clock to accelerate growth so as to create jobs and reduce poverty. We are delighted to have been partners, to be partners, to continue to be partners going forward, to enable your country and your economy to continue to set standards. As we all know, this will take a few more weeks, a few more discussions. But whether it's through technical assistance, through continued assurance that we can provide by putting in place the appropriate instruments, I'm sure that we can find ways to continue to reinvent this partnership that we have been delighted to participate in.